Mtazamaji wa YouTube chaneli yetu ya Kalamu TV Online, tunaripoti taarifa hii kutokea mkoani Iringa. Tukio ambalo ni mwendelezo wa mtoto aliyefariki baada ya kuripotiwa tukio la kikatili la kubakwa na kisha kuuawa kwa mtoto wa miaka 13, Naomi Kivamba, mkazi wa mtaa wa Njia Panda, kata ya Isakalilo katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Heri James akiwa ameambatana na kamati ya usalama ya mkoa amefika nyumbani kwa wazazi wa marehemu kutoa pole na kufuatilia kwa karibu tukio hilo, huku akitoa maagizo ya uchunguzi wa haraka kuhusu tukio hilo. Akiwa katika eneo la tukio, Mheshimiwa Henry ameliagiza jeshi la polisi kufunga mtaa na kata husika ili kuhakikisha wanabaini na kuwachukulia hatua kali wote waliohusika na tukio hilo, huku akiagiza halmashauri ya manispaa Iringa kudhibiti mara moja uuzaji wa pombe za kienyeji majumbani, akieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kupunguza vitendo vya uhalifu na kuimarisha usalama wa watoto pamoja na wananchi kwa ujumla. Usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kalamu TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online. Nataka huu mtaa huu na kata yote hakuna kulala, fukua pote. Jamani, mtoto mchungu akiwa hayuko. Yaani ukishampoteza ndio unajua uchungu wa nini? Mtoto. Wewe mwanangu nao bibi. Wewe mwanangu nao bibi. Wewe mwanangu nao bibi. Tuwapeni pole. Mungu akawapa yeye mkuu katika kipindi hiki kigumu cha simanzi. Lakini tunataka tuwajibishieni, damu ya huyu mtoto haitoachwa. Serikali itashughulika na kila aliyeshughulika na pamoja nami hapa nimeambatana na kamati ya usalama ya mkoa na tumejadili kwa kina tukio hili ambalo ni tukio la kishenzi kabisa. Na tukasema sasa tukiendelea kuchekea mambo ya kijinga namna hii, huu mji utakuwa mdogo na hali itakuwa mbaya sana. Kwa kamati ya usalama ya mkoa iliona ije kwa ajili ya kuwapa pole sana kwa msiba huu mkubwa na mzito, lakini pia kuwapa pole familia kwa kuondokewa na kijana wao ambaye walikuwa wanamlea na kumwandaa ili abebe majukumu ya kulitumikia taifa na kufikia ndoto zake mbele ya safari. Msiba huu unazo salamu kubwa tatu ambazo ni lazima tujifunze. Jambo la kwanza, lazima tufahamu dunia hii ina watu wanyama sana. Dunia hii ina watu wanyama sana na unyama walio nao hauna kiasi. Ni ukatili uliopitiliza. Na kwa sababu tuko kwenye dunia yenye watu wanyama, ni lazima tuongeze umakini wa namna ya kuishi katikati ya wanyama wanapoishi. Ukiangalia mtoto mdogo kama huyu, unamfanyia unyama kama ule ili upate nini? Amekukosea nini? Hajakukopesha biashara yake, haujagombana naye, ni mtoto mdogo ambaye hana shughuli yoyote kusema tulishindana kwenye shughuli yoyote. Tunaelewana vizuri? Sasa ni muhimu tukafahamu kwamba kina mama, kina baba ambao tumebarikiwa watoto, wazazi na walezi, huko kwenye jamii wanyama ni wengi. Sasa hivi unaweza ukaishi na simba akakuacha lakini binadamu akakumaliza. Ukaishi na mbwa akakuacha lakini binadamu akakumaliza. Kwa hiyo lazima tuongeze umakini kwamba jamii tunayoishi nayo humu si watu wote wana roho safi. Tendo hili ni dalili ya kuonesha kwamba unyama unashika kasi. Maumivu anayoyapitia mzazi huyu ni maumivu makubwa sana. Walimu waliopoteza mtoto wana maumivu makubwa sana. Watoto wenzake wanaumia kiasi. Lakini hayo yote yamesababishwa na watu wachache. Ndani ya dakika chache wamekatiza maisha ya mtu, wamesababisha maumivu kwenye mji mzima, wamesababisha maumivu kwenye kila nyumba kwenye wilaya. Sasa kamanda OCD, nataka huu mtaa huu na kata yote hakuna kulala, fukua pote. Sitaki kusikia habari ya tumekama. Nasema hivi, kila mtakayehisi kwa namna yoyote hii anaweza kuwa msaada wa kupata taarifa ya nini kilitokea. Kama asante, ahojiwe kila mmoja ambaye tunadhani anaweza kutusaidia kujua ukweli wa nini kilitokea. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hapa, na mkiona kuna mtu alikuwepo kapotea ghafla, huyo anapokimbilia atafutwe huko alipokwenda. Hatuwezi kuendelea kuendekeza mambo ya kibabu ya namna hii. Tutapoteza watoto wangapi? Watu wataogopa kupeleka watoto shuleni, wataogopa kupeleka watoto makanisani, wataogopa kupeleka watoto kila sehemu. Hatuwezi kukubali huo upumbavu hata kidogo. Hatuwezi.
Kwa nadhani operation kama ilivyoanza tangu jana iendelee, na nipate taarifa ya hatua zinavyokwenda kila wakati, mpaka tuwatie nguvuni wote waliohusika na mambo haya. Lakini nataka niwasisitize wazazi, tuongeze nini jamani? Habari ya kuwatuma watoto usiku, hapana. Habari ya kumwacha mtoto na watu usiowajua, hapana. Habari ya kusema atajisimamia mwenyewe, hapana. Jitahidi kila unapopata muda, banana na mwanao wakati wote. Usiogope, maana mistake ndogo tu utampoteza mtoto. Na sio hivyo tu, jengeni utamaduni wa kuwadadisi watoto. Anapotoka shuleni unamdadisi, umekutana na nani, umepita wapi, imekuwaje? Atakueleza mambo tu, utajua. Sawa. Yawezekana kuna mtu anamuinda mtoto wako muda mrefu, hujui maskini. Yawezekana labda mtoto alijua kabisa kuna mtu anamuinda, lakini hana wa kumwambia. Wewe unaenda wapi? Kakutuma nani? Njoo. Karibia wiki nzima. Tuongeze umakini kwa watoto wetu. Jamani, mtoto mchungu akiwa hayuko. Yaani ukishampoteza ndio unajua uchungu wa nini? Wa mtoto. Na tukiwachekea hawa OCD na RPC, tukiwachekea watu wa namna hii, huu mji utakuwa mdogo. Kuna watu wanaamini hawezi kupata mali mpaka watumie ushirikina. Kwenye ushirikina yamejazana mambo ya namna. Kuna watu wana visasi katika maisha haya, huwezi kujua anayekuchukia nani, anayekupenda nani. Lazima muwe makini katika jamii. Kwa sababu tayari tumeshajua tumezungukwa na watu wenye nia mbaya, wenye nia ovu. Watu wasio na upendo, wasio na huruma, watu wasiojali, watu wa binafsi. Ni muhimu sana kina baba, kina mama, wazazi na walezi kujenga utamaduni wa kuwalinda watoto. Na mara zote nimekuwa nikisema kwenye mikutano ya shule, mara zote nimekuwa nikisema kwenye mikutano ya wananchi, mtoto wako mlinde. Ile tabia ya kwamba amekuwa huyu amekuwa, hakuna mtoto mkubwa mbele ya wazazi. Watoto hao tuwalinde, kwa sababu maadui wanaomuinda mtoto wako ni wengi kuliko unaofikiria. Na shetani hatumii watu wa mbali, shetani anatumia watu wa karibu. Unaweza ukaona tukio kama hili, unajiuliza mtoto huyu mpaka anakufa alipiga kelele kiasi gani? Hakuna aliyesikia kabisa. Yaani kweli hakuna aliyesikia maumivu ya huyu mtoto mpaka anakata roho kabisa. Hizo taa ambazo zilikuwa zimezoeleka siku zote zinawaka, ghafla mnaona taa zote haziwaki na hakuna anayeuliza hata mmoja. Si mnanielewa ninachokisema? Kwa lazima tuongeze umakini. Unaweza ukadhani taa zinakusaidia siku hiyo zisikusaidie, unaweza ukadhani majirani watanisaidia kumbe siku hiyo wasikusaidie. Kumbe jukumu la kumlinda mtoto wako, kulinda jamii ni la muhimu sana. Sawa ndugu zangu? Sawa. Wewe unadhani mzazi anajisikiaje unamtuma mtoto dukani anaenda mzima, anarudi akiwa ni maiti? Usimwamini mtu katika malezi ya mtoto wako. Sasa kuanzia leo ukikutwa na pombe za majumbani tunakudakia huko kwa nyumbani kwako. Kwa nadhani mkurugenzi wa halmashauri akoe maelekezo. Na hasa mtendaji huko hapo. Fuatilieni kina nani wanauza hizo pombe kwa leseni, kina nani hawana leseni. Wale wenye leseni wahakikiwe, je, wanafanya kwa mujibu wa utaratibu? Kama nao wanakiuka utaratibu, wanyang'anywe leseni. Wale ambao hawana leseni kabisa wazuieni, na wakifanya wakamateni, kwa sababu sheria tunayo. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online.